Na mtazamaji wa Bongo 5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na mida hii tuko mitaa Ilala huku. Tumeweza kumtembelea ndugu yetu Paschal CASSIAN, mshindi wa BSS mwaka 2009. Amefanya vitu vingi sana kwenye Bongo Flavor lakini akaamia kwenye gospel. Lakini tutakumbuka hivi karibuni mwaka jana alipata matatizo mitiani ya Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi tunaweza kusema ni amerejea kwenye afya yake, Mwenyezi Mungu amemsaidia na sasa hivi tunaweza kumuona hapa mbele yetu kidogo. Tunapiga naye story mali matatu kuhusiana na maisha yake na kidogo atuambie nini kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yake. Paschal, mambo niaje? Safi kabisa kaka. Vipi hali? Safi. Kwema kabisa. Aise, safi ndugu yangu, nimeshukuru sana kukuona kwanza. Yeah. Maana wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kufungua kwamba Watanzania wapate kunisupport. Yani ni wewe katika miongoni mwa Watanzania ambao walisikia sauti kwa upande wa vyombo vya habari, basi ulikuwa namba moja. Ulifika pale nadhani wengine ndio wakafunguka, wakaingia wengi. Kwa hiyo nimefurahi sana kukuona rafiki yangu. Yes, yes, yes. Lakini tu afya yako inaendeleaje? Maana tu mara mwisho tuliachana ndo umetoka India kwenye matibabu. Ilikuwa ni mwaka jana ile, mwishoni kama sikosea matibabu baada ya kupata maumivu makali kwa muda mrefu sana. Labda tukuulize tu afya yako sasa hivi ikoje? Kwa kweli sasa hivi ninamtukuza Mungu sana, kwa sababu nikisema Mungu hajatenda muujiza nitakuwa muongo sana na inastahili hukumu. Maana muujiza ambao umefanyika kwangu hata mimi kwangu bado ni kama ndoto. Lakini kwa sababu Mungu anafanya makubwa ambayo yako juu ya uwezo wa kufikiri kwetu, ndio maana mimi mwenyewe bado nashangaa kwamba natembea kweli. Wengine sasa ambao wanakutana na mimi ambao waliniona, wengine ambao waliona kwenye vyombo vya habari kwamba huyu kupona kwake inakuwa ni ngumu, na wao ndio wanabutwa zaidi. Sometimes naweza kaa huko barabarani, gari yangu nilivyokuwa nimeipiga sticker mara kwanza, ilikuwa nikisimama hivi watu wakija, wengine wanaanza kulia kwa sababu hawaamini kwa muujiza uliotokea, kwa sababu matarajio ya watu wengi ilikuwa kwamba lazima nitalala mauti. Lakini Mungu amenipigania. Kiukweli hapa nilipo niko vizuri kabisa kwa neema ya Mungu. Changamoto kubwa tu ambayo iliyopo kwenye mwili wangu huu ni ule mfumo mzima wa kimwili, hasa kwenye upande wa kama afya yangu ilipokuwa kwamba yani ajali hii iligusa sehemu ya hormone yani kwenye za kiume. Umenena vizuri. Unajua hiki lazima tuweze tu kuzungumza hormone za kiume ambazo sasa ni zinakuzokufanya wewe uwe katika uhalisia wa mwanaume. Umenena vizuri. Kwa hiyo hizo ndo zimekuwa na changamoto na challenge kubwa sana, na nimejaribu kuwasiliana pia na madaktari kutoka kule India, bado ananiambia nitumie dawa fulani ambazo nazipata, lakini pia kuna dawa nyingine ambazo nazitumia hapa pa Tanzania. Nimejaribu kufuatilia kila kitu. Umenelewa. Lakini challenge imekuwa ni kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kurejesha hali yangu ikae katika ule uhalisia. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu namwamini pala alipofanya ni pakubwa sana. Hiki ni cha ziada. Isitoshe kuwa tayari nina watoto, nina mke, na hivyo vingine ni vya ziada tu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu tunatembea na tunaishi ya. Lakini hili sasa hivi unamwona ile la homoni na ile nguvu zako zirudi pale mwanzo kabisa ulivyokuwepo pale, na kama familia iendelee, unaendelea kuipambania sasa hivi kwa madaktari na nini, na wao wanasema nini? Madaktari kiukweli, mara kwanza nilijaribu kufuatilia na nilipata stress sana, kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakiogopa mwimbili, baada ya kuambiwa nitafanyiwa operation. Lakini mfumo wa ufanyaji wa operation nadhani unaelewa kwamba ilikuwa ni lazima ni katwe nyama ya mdomoni alafu iwekwe kwenye jinsia ya kiume alafu kae ndani ya miezi sita. Sasa ile nadhani ndio ilinifanya pale mwimbili kidogo kukawa na challenge kubwa ya kung'ang'ania niweze kwenda India, ambako walitumia njia shortcut kama ambayo wameifanya kwa operation. Sasa nilijaribu kwenda tena pale mwimbili kwa madaktari, na daktari mkuu yule ambaye niliyoongozana naye kwenda India, na yeye alinipatia pia ushauri na kunipatia madawa. Lakini dawa za kwanza ambazo nilizopewa, ikaonekana kwamba labda ile mishipa imesinzia, imesinyaa, maana kimekaa kwa muda mrefu. Labda ni tatizo kwamba inatakiwa istuliwe kidogo. Lakini nikapewa dawa ambazo zilikuwa zinahusiana na masuala ya kufanya damu ikimbie kwa spidi kubwa unapofika kwenye stage ya tendo la ndoa. Tukapewa dawa hizo ambazo zinatumika sana na wagonjwa wa kisukari ambao wanakuwa na tatizo la kisukari. Kwa hiyo mara nyingi unapopata tatizo la ugonjwa wa kisukari inakufanya katika nguvu zinakuwa zinapungua. Sasa zile dawa nikapewa kwa lengo la kuzitumia kwa mtazamio kwamba naweza nikapata unafuu. Lakini nimeweza kwenda kuzijaribu zile dawa takribani miezi kama miwili.
madhara ambayo nimekuwa nikiyapata nikisha kunywa ile dawa ina maana inakimbilia kwenye ubongo kwa haraka, inazunguka kwenye ubongo, inafanya mapigo ya moyo yanaenda kwa spidi kubwa sana. Sasa ile hali kanishinda kidogo, japokuwa kwa mara kwanza nilijitia moyo kwa sababu nimepitia vitu vingi. Sasa hii hoja nijaribu kwa sababu naendelea kwa matibabu, ni matibabu tu, nikajaribu kuvumilia hivyo. Mwisho wa siku sasa ile dawa ikaa kama inataka kuniathiri fulani, kwamba haifanyi chochote kama wanavyosema madaktari, kwamba baada ya nusu saa yani mwili wako utakaa sawa au ile tendo unaweza ukalifanya. Lakini ilipofikia hatua hiyo, unakaa ndani ya nusu saa hiyo inapita, hamna chochote kinachoweza kutokea. Sasa mwisho wa siku zile dawa zikaanza kuniathiri. Kaniathiri kabisa kwa sababu zilikuwa zinafanya muda wote naumwa kichwa, kwa sababu hazifanyi kazi yake. Kwa hiyo zinaishia ndani kwa ndani. Kwa hiyo zinaniumiza kichwa mara kwa mara. Na sometimes unaumwa kichwa mpaka kiasi kwamba inabidi ukae sehemu, au kama unaendesha gari inabidi ukae sehemu, kichwa kinauma sana. Kwa hiyo zile dawa nikafikia tu nikaziacha. Nilipoamua kuziacha, nikaanza kutumia sasa dawa za mitishamba, kutumia mitishamba hapa na pale, lakini bado tatizo liko pale pale. Umenelewa. Nikawasiliana sasa na madaktari kule India, wakaniambia kiukweli huenda wakati wamekupitishia milijia kipindi kile cha kwanza huko Tanzania, kuna madaktari. Ni kweli kulikuwepo na madaktari wale wanaokuja kufanya field. Unajua rafiki yangu, kwenye upande wa section ya ugonjwa ili tatizo hilo lipata mimi, haikutakiwa kabisa kuguswa na mtu anayejifunza daktari, kwa sababu ni sehemu moja sensitive sana. Umenelewa. Na ndio maana kiukweli pale ukifika wale ambao wamefanyia operation kwenye tatizo labda kama kibofu linalohusiana na jinsia, umeelewa vizuri, wengi wanakuwa na ulemavu. Umeelewa vizuri, kwa sababu sometimes unakuta wanafunzi wanaenda kujifunzia kwenye sehemu ambapo yani ni sensitive sana, haitakiwi kabisa kufanyia mchezo. Kwa hiyo unajikuta wengi wanalalamika kwamba nimepata tatizo hili, unakuta yule mtu alikuwa amepata ajali labda kwenye hiyo sehemu, lakini hakutakiwa awe kwenye hiyo tatizo, lakini amesababishiwa pale pale hospitali, kwa sababu unakuta ni wanafunzi wanaachiwa pale kujifunza. Umeelewa vizuri. Lakini wewe kama mgonjwa unahitaji tiba na ujui chochote, na inabidi uamini hao, lakini kumbe madhara yake ndo hayo. Lakini sisi ambao ni wagonjwa tumepita pale, unakuja kugundua kwamba tatizo hilo wale wanafunzi wanafanya hapo, mwisho wa siku unampatia mtu ulemavu wa milele kama mimi hapo lipo. Maana yake madaktari wale waenda wanasema kwamba huenda walikupitishia ile milijia vibaya bila kuwa na uangalifu mzuri, waliharibu ile milija. Na ni kweli kuna wanyakati, kwa sababu mimi kulitokea changamoto sana kama nilivyokuwa naelezea pale. Kuna nyakati ambapo nilipata changamoto sana za madaktari na wale ambao wanajifunza pale. Nilipokuja kuligundua hilo swali, nikaona watu wengi wanalalama pale, nikazuia, nikakata kabisa kufanywa chochote kile na wanafunzi. Umeelewa vizuri. Ilifikia tu mtu anataka kukupitishia mlija, kwa sababu huku ni sehemu moja ambapo panauma, afu unasikia maumivu na kibofu kimepasuka na kidonda ndani. Mtu anataka kukupitishia mlija, umeelewa vizuri, alafu atakapokupitishia mlija bila kukupatia sindano ya gas. Umeelewa, anakuambia hii hali tu ni ya kawaida, lakini wewe ndio unasikia maumivu. Unajua kuna vitu fulani daktari anaweza akazungumzia kitu fulani kwa sababu yeye hajapitia, ila yeye amesoma. Ila wewe ambaye unayepita kwenye changamoto ndio unajua uhalisia wa maumivu unayosikia. Sometimes unamwambia naumwa hapa, mtu anakukaripia. Anakukaripia ajui uhalisia wa maumivu unayopitia. Anakuambia maumivu, wewe Casian bwana vipi bwana? Na ndio maana kuna changamoto sana kwenye ugonjwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo limetokana na kupitishwa mirija hiyo, ilipitishwa mara nyingi sana. Na kule Dodoma walijaribu pia kunipitishia mirija hapa tumboni. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kupitisha ile mirija inaenda huku, inatokea huku, inaenda kupita kwenye jinsia kiume. Kwa hiyo kulikuwa na challenge kubwa sana. Hafu unatakiwa sasa ufanye mazoezi kwa sababu umevunjika kiuno na paja limevunjika, na ukikaa zaidi maana yake unazidi kulemaa zaidi. Madaktari wanakuambia fanya mazoezi. Sasa unapofanya mazoezi, kumbuka kwamba sehemu zote za kusheki, kumuvu, kuna matatizo, kuna mirija ndani. Umeelewa vizuri. Inakuwa ni ngumu zaidi. Wanakuambia utalemaa. Sasa inabidi hivyo hivyo fanyeni kwa sababu unaogopa kulemaa. Inabidi unyanyuke. Sasa unaponyanyuka, kulikuwa na hali ambayo rafiki yangu unajua ogopa, kuna kitu kinaitwa kibofu cha mkojo. Rafiki yangu, hakuna sehemu inayouma kama section kama ile. Na huwa najaribu kujiuliza kweli hivi uchungu unaweza kufikia maumivu haya? Wakina mama wanasema uchungu unauma, lakini ninajiuliza kwamba kuna uchungu kweli tofauti na kuumwa kibofu, kwa sababu kiukweli unao ukiwakuta watu wanaouma vibofu mle ndani. Ya
hatari sana rafiki yangu. Kwa hiyo nilipokuwa nikimove hivi kuna hali fulani inavuta kwa sababu kuna sensitive kichwani, ubongo unapeleka kwamba kuna haja ndogo inakuja, yani mkojo unataka kutoka. Lakini kumbe mkojo bado haujafikia hatua ya kutoka. Sasa ina maana ubongo unatoa taarifa kwamba kuna mkojo unataka kutoka. Lakini sasa ile taarifa inayokuja, mwili unasukuma mkojo. Hausukumi mkojo sasa, unakuta mkojo hamna, inatoka ni down. Na mwisho wa siku inatengeneza kuwa ni usaha. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna kipindi nikawa natoka usaha. Lakini madaktari wanakuambia fanya mazoezi. Move. Kwa hiyo una move. Sasa ile hali ya kujikamua, na unapojikamua manake hakutoki mkojo, unatoka damu. Mwisho wa siku kaanza kutoka usaha. Umeelewa vizuri? Nadhani waliona watu wakifuatilia interview pale. Mwisho wa siku sasa ina maana kule kumove, mwisho wa siku ina maana ukatokea mambo mengi kwenye mwili wangu, kutokea mambo mengi, nafikiri ndio tatizo lilianzia hapo sasa. Yes. Madaktari wa India wamekuambia haiwezekani tena kupona. Madaktari wa India nazidi kuwasiliana nao. Bahati nzuri kwamba nawasiliana na yule ambaye alinifanyia operation. Sasa tunapishana kidogo sasa. Unajua yeye anaongea Kihindi. Kwa sometime inabidi atumie nini wanaita Google Translator ile, ambayo yeye anaongea Kihindi. Labda anarudisha Kihindi, mimi ninaingiza kwenye Google Translator, afu ndio inatafsiri kwa lugha labda ya Kiswahili ama ya Kiingereza. Ndio unaweza ukaelewa. Kwa hiyo changamoto zimekuwa ni hivyo, lakini uhalisia wa matibabu kama ningeliweza kurejea kule huenda wangenipata matibabu. Umenena vizuri. Lakini kiukweli hapa bado sijapata matibabu, na wala wajaniaminisha kwamba hivi sitapata kabisa tiba. Mimi mwenyewe najipa moyo kwamba Mungu kama amenivusha sehemu kubwa, atanivusha na hapa. Yes. Bila shaka umepambana sana mtu akimba ufika hapo. Na hichi kipengele ni kigumu sana cha mwanaume, labda ulikuwa una uwezo kufanya kazi au kumridhisha mke wako. Hii hali umewezaje kuipambania mpaka umeweza kusimama sasa na kuweza kuendelea na maisha kama kawaida? Kuna wengine ambao wanapitia challenge kama hizi lakini hawaelewi kwamba vitu hivi vinawezekana ku move on na nini mambo yakaendelea. Unajua bwana Yasin, kila jambo linapotokea kiukweli kwa mwanadamu kuna kuwepo na njia ambazo Mungu anakuwa ameziandaa. Nafikiri kwamba changamoto ambayo imetokea kwangu mimi, Mungu aliruhusu lakini ameiandalia mazingira. Kwa sababu kitendo tu kile cha baadhi ya watu kile kipindi cha kwanza walikataa kabisa kunipa msaada, nadhani mpaka mkuu wa mkoa ndo alipoisikia sauti na kafika na kuweza kunipatia msaada kwa kuongea na wananchi, si ndio? Lakini sasa baada ya kuwa nimepatiwa matibabu ya kwenda India, manake watu tayari walikuwa tayari wanajua sasa huyu ameshafika mikononi mwa mheshimiwa tena, kwa hiyo hatuna haja hata ya kumsupport. Umeelewa vizuri? Huyu atasupportiwa na mheshimiwa bwana. Kwa hiyo niliporudi haikuwa hali kwamba bado nina ile hali ya ustahimilivu kiuchumi, kwa sababu kama nilivyokuambia mara ya kwanza nilitamani kujitibia mwenyewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu lakini sikutaka kabisa kwamba nijidhalili kwa kuomba msaada. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilitumia fedha zote na hazina zote, nikauza vitu vingi, nadhani nilielezea hapo mwisho. Kwa mwisho wa siku ile pesa ikaisha na hazina zote zikaisha, ugonjwa bado ukawa pale pale. Na ndio maana sasa ikabidi nilie kwa sauti, mheshimiwa ndo akanisaidia vitu kama vile. Sasa ina maana wakati nimetoka sasa India tayari, na maana mheshimiwa tayari ameshaona na ameshamaliza nafasi yake. Na mimi namshukuru sana kwa sehemu kubwa, kwa sababu hapa labda nisingekuwa na move, nisingekuwa natembea au ningekuwa nimekufa. Lakini kwa sababu ya support ya mheshimiwa Makonda pamoja na wananchi ambao walisikia sauti Makonda akipaza akizungumza, unajua sauti ya mtu mkubwa ina watu wengi ambao ndio walisupport zaidi. Umeona vizuri? Hasa wakati wa kurudi, rafiki yangu, changamoto iliyokuja kutokea kwamba hakuna mtu ambaye sasa aliamua kushikamana na, kwa sababu anajua tayari Makonda ameshasimama pale. Changamoto iliyokuja kutokea sasa, inabidi upambane ukiwa ni mgonjwa. Umenelewa? Sometimes sasa sisi ambao tunategemea labda makula madhabahuni, umenelewa? Inabidi ukahubiri, unaalikwa sehemu. Inabidi ukahubiri. Ukienda kuhubiri sehemu, basi kanisa hilo litakuwezesha. Umenelewa? Na ninafahamu pia huduma yangu imekuwa ikiwa na changamoto nyingi sana kutokana na huduma ambayo naifanya. Nimekuwa nikizungumzia kuhusiana na imani za kishirikina sana kutokana na background ya maisha yangu. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa, lakini kwa neema ya Mungu baadhi ya watu ambao wanabarikiwa sana kwa mataifa mbalimbali ya Ulaya na nchi tofauti tofauti za Ulaya ndio ambao kidogo wamesaidia mpaka hapa nilipo. Unaweza ukaniona hapa labda nimevaa shati kama hivi. Unaweza ukaona labda nimeweka mafuta kwenye gari, ni kwa sababu ya watu wa Marekani. Yaani watu wa mataifa Kongo kule,
nchi za Australia, wapi Uingereza, ni watu wengi ambao wanabarikiwa na kazi zangu na wanasupporti kwa namna ya kipekee sana kuweza kusaidia, labda naweza nikamove kutoka hapa kufata labda kitu fulani, kwenda kanisani, kumove hapo, hivyo vitu kama vile wanasaidia kwa njia hiyo. Kwa kweli bado sijawa na ile ustahimilivu wa kusema kwamba ninaweza nikaenda ofisini kama zamani, kwa na studio nilikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwepo vya kutia uchumi, lakini havipo, kwa sababu ukitaka kusema sasa hivi urejeshe studio, maana yake lazima unahitaji hapa labda milioni 10, unahitaji labda milioni 5, umeelewa vizuri, au tuzungumzie studio ya kawaida, kwa sababu sisi ni watu ambao ni wakongwe kabisa wa studio, tunaweza ukakontrol studio ya kawaida na ikafanya kazi nzuri, lakini uchukue labda milioni labda 2, lakini huna uwezo huo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi kupambana na watoto wasome. So unajua rafiki yangu, watoto waende shule asubuhi, mchana wale familia wavae watoto, wewe mwenyewe uvae, mtu yani unajua mtu hawezi kukuona ukiwa umetoka kwenye ugonjwa akakuona kwenye mazingira kwa yani bado anasema huyu jamaa bwana alichezea hela, vitu kama hivyo. Kwa lazima ujaribu kuficha tu ile ufukara kwa namna ambavyo unavyoweza. Kwa hiyo ndio hali ya neema ya Mungu amenisaidia hivi kutumishi Mungu. Changamoto uliyokuwa nayo mke sasa hivi ameipokeaje? Changamoto ambayo nimepata, mke wangu pia ni mstahimilivu sana, amestahimili kwenye hiyo changamoto na amekubaliana nayo kwa hali halisi, kwa sababu yule amekuwa ni mwanamke ambaye ni wa tofauti, kwa sababu ni mwanamke ambaye pia amegundua kwamba sehemu kubwa ya kupambana na mambo ya mwili ni kujishughulisha pia, lakini pia sehemu kubwa ya kupambana na mambo ya mwili ni kwenda katika ibada. Umenielewa? Kwa hiyo yeye ni mtu wa ibada sana. Masaa 24 yeye ni mwanakwaya, anajihusisha mambo ya kanisa na ana uongozi vizuri kwenye kanisa ambalo ndo kanisa hilo unaloiona hapa ndo anapoabudu yeye. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana hicho ndio kinamkipo busy. Kwa hiyo automatic ile hali inakuwa ipo. Lakini sasa uwezi kwa sababu nafsi ya mwanadamu utembei naye ufanye nini? Lakini mimi kwa mtazamo wangu wa nje kama mwanadamu, kama mume wake, ninajua kabisa kwamba amelipokea kwa mfumo huo. Hayo mengine sasa tunamwachia Mungu, kwa sababu unajua asilimia kubwa bwana Yasin, mabinti wengi wa nyakati hizi kukwambia kwamba hajafanya ngono. Hajafanya ngono kwa mwezi wa miezi hata miwili. Ni issue ngumu sana rafiki yangu. Umeelewa vizuri? Ni issue ngumu sana. Sasa watu wanaposikia kwamba ana tatizo hili kasi yani limebaki, wana swali la kwanza kwa mke wake. Mke wake vipi? Hicho ni kitu cha kwanza sana. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba mimi ninachomtukuza Mungu. Haijalishi kwamba niko kwenye situation. Hata kama litatokea jambo lolote kwangu mimi, ninachomshukuru Mungu kwamba na move. Natembea. Umeelewa vizuri? Niko napumua. Kwa hiyo mambo mengine hata kama yatatokea mambo makubwa kiasi gani, kwangu mimi nachukulia kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi namuombea tu mke wangu yeye awe strong as man na hali halisi, japokuwa si kitu rahisi kibinadamu. Umeelewa? Ya, si kitu rahisi sana, kwa sababu Paulo anasema kama uwezi kuvumilia basi oa. Sasa ukizungumzia kwamba hili tatizo, huyu aliamua aolewe kuondokana na ile changamoto ya kuzini au kufanya vitu kama vile. Sasa ameingia au amepata na hii tatizo. Hapo ni changamoto nyingine ambayo kiipekwa kwenye Biblia inabaki utupu. Biblia izungumzi chochote sasa huyo mtu afanye nini? Kwa hiyo inabaki hapo sasa huko kwenye maswali kwamba afanye nini sasa huyu baada ya tatizo hili, kwa Kikristo kibiblia ukiangalia hamna mtu ambaye aliyepata tatizo hilo kwenye Biblia ikaandikwa kwamba alifanya hivi au sasa aliruhusiwa aolewe, aruhusiwe mwanamke aolewe. Umeelewa vizuri? Ni vitu kama vile. Lakini tunabaki tu sasa kusema Mungu, kwa sababu tumeshaingia kwenye mikono ya ndoa. Hatuna jinsi. Yes. Na yeye anakuambiaje sasa ukizungumza naye kuhusiana na mtihani kama huu? Mtihani huu yeye mwenyewe kwanza hauchukuli kama manani, yeye anaitia tu moyo, mtia moyo, kwa sababu muda mwingi pia mimi nakuwa sipo, nakuwa niko mikoani hapa na pale, kwa hiyo nijihusisha sana na injili huko mikoani mara nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo muda ule wa communicate, kwa sababu nishajua kwanza nina problem fulani na yeye ameshajua mimi na problem fulani, yeye yuko busy na kazi zake na mimi niko busy na kazi zangu, kwa hiyo kukutana labda unaweza ukakuta nimetoka huko nimekaa kwenye huduma labda hata miezi 4 au miezi 3 ndio ninarudi, nikirudi unaendeleaje, na tunawasiliana kwenye simu, watoto labda kuwaona, kuwatengenezea saikolojia ya baba anatujali na vitu kama hivyo. Na bado mnakaa pamoja lakini? Yeah, tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu. Changamoto za unajua bwana, unapozungumzia kitu kinaitwa ndoa. Ndoa bwana ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni unapewa vyeti
kabla ujaingia kwenye mtihani umeenda vizuri. Na hakuna mtu ambaye aliye mwalimu wa ndoa, hakuna ndoa ya mtu yeyote ambaye haina mgogoro. Ndoa zote zina migogoro, hata ndoa ya rais ina migogoro. Tumeona marais wengi. Kwa hiyo ndoa ina vitu vingi sana. Kwa hiyo nikizungumzia kwamba hakuna changamoto, hasa kwenye situation ambayo nilionayo. Mimi ni kijana na yeye ni kijana, damu yake inachemka, na mimi na principles zangu na yeye na principles zake, tumepitia changamoto. Kwa hiyo vitu vipo, ni vya kawaida tu, lazima vitokee. Sasa unavichukuliaje wewe kama mwanaume? Kwa unavichukulia kama ni sehemu ya maisha, kwamba ni maisha ambayo yameshatokea na kubaliana na hali ya changamoto yote itakayotokea. Hivyo na ngoja nikwambie, mtu yeyote asija akashangaa mgogoro wa changamoto za ndoa za kifamilia za Wakristo. Kristo wengi wanaficha mambo mengi sana ndani. Wachungaji wengi wanaficha mambo mengi sana ndani, lakini ndoa za Wakristo wengi wa leo zinawaka moto sana. Lakini kwa sababu ya kuficha ile hali ya utumishi, inabidi aliye ndani kwa ndani. Umeelewa vizuri? Na Mungu unakuta namuomba na ananyamaza Mungu kwamba hii changamoto hii, anamwambia sasa beba mzigo huo huo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo rafiki yangu, mimi nachukulia changamoto ni za kawaida tu. Ni changamoto zipo ndugu yangu. Kitokea changamoto labda mkataka muachane. Zungumza mjeni kulizungumza hilo bado. Changamoto hizo bado hazijatokea. Kama ikitokea unakabiliana vipi wewe? Unajua rafiki yangu, kuna vitu ambavyo vinatokea. Kwa mfano kama watu wengi sana wamekuwa kijaribu kuhoji kuhusiana na hii kitu kwamba vipi sasa hapo itakuwaje? Itakuwaje vitu kama hivyo. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba sidhani kama kuna watu ambao Wakristo wanatengana. Umeelewa vizuri? Hatengani, isipokuwa labda mnapeana distance. Umeelewa vizuri? Kama mmepishana, kuna hali ya kupeana distance. Biblia inasema kama mmeshindwana kabisa, kuna hali ya distance. Unapeana muda kwamba basi wewe nenda, mimi nitakaa sehemu fulani, tukubaliane bwana. Nitakaa sehemu fulani na mimi nitakaa sehemu fulani. Itakapofika muda fulani, basi moyo umepoa, basi unaweza mkarejea tena. Lakini sio kutengana. Umeelewa? Japokuwa watu sasa hivi wamevuka mipaka kutokana na uasi mwingi umezidi, inafikia hatua sasa watu wavunje tu mambo ya principles za Ukristo wa kweli. Wanavunja, wanapeana taraka. Tunaona watu wengi amepewa taraka, ameoa pale ama ameolewa pale, na watu wanafanya na wanafungisha kanisani na unajua hivyo. Na watu wanatengeneza maandiko sasa hivi kwamba unaweza ukavunja tu ndoa ikaeleweka hata kama ni ya Mkristo. Na taraka zinatolewa sasa hivi serikalini, zinatolewa bila kujaji chochote, kwamba ninyi mlifunga mkasema mtaishi. Na ndivyo inavyokuwa, lakini ni kutokana na hali ya nyakati tulizonazo. Lakini mimi ninachoamini kwamba ni kupeana distance. Kwa hiyo hata kama ikitokea hiyo dhoruba, nafikiri tu labda sio kwamba tutatengana, no, tutakupeana distance. Kwamba mama I say okay, acha niendelee kutumika huko. Najua na yeye ni mtumishi. Acha na mimi nimtumikie Mungu kwa njia hii. Paulo mtume aliwahi kuwa akazungumza kitu kimoja. Alikuwa ni hanisi. Aliomba kitu cha kuwa anisi. Maana yake anisi tunajua, maana yake ni mtu ambaye asiyeshiriki tendo la ndoa. Umeelewa? Paulo yeye mwenyewe alikuwa hivyo. Sasa ina maana kile aliomba hiyo kalama ya kuweza kumutu. Mtazamaji wa Bongo 5 TV, tulikuwa na Paschal Casian na tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake, lakini pia mitihani aliyopitia kwenye maisha yake kama ulivyoona na ulivyosikia hii story alivyokusimulia. Lakini yote ni mafunzo na yote ni mapito ya hapa duniani. Kila binadamu ana mambo yake ambayo atayapitia, na kama unavyojua, na tumezungumza naye mambo mengi sana. Na kama ulivyoona, kama una lolote comment, maoni, unaweza kwenda Instagram yake ukacomment au ukafanya jambo lolote, ukamtafuta Instagram, YouTube anapatikana Paschal Casian, ana video zake kule, ukasubscribe, ukafanya chochote kwa kuweza kumsupport Paschal Casian. Jina langu ni Yasini Ngitu, endelea kuwa karibu na zaidi na Bongo 5 pamoja.